dunia haina huruma. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo juu kuna watu huamua tu kukua truthful, wanaamua kutenda wema, but mwishowe wanalipwa na mabama kulipwa hata na kuuliwa. Kuna history yenye inaendelea sahi ya huyu HR wa Wells Fargo, Willis Ayieko. Willis Ayieko ni manager ama HR wa Wells Fargo Kenya, and huyu jamaa aliweza kuuliwa kifo yenye. Wengi wetu tumeweza kuona video yake ikicirculate venye alitolewa huko Livayala kama amefanana. Atoa kwa mto amefanana kitu hadi akamwagiliwa acid, hadi like kukatwa katwa, like walikuwa wanataka kumess na mwili yake kabisa. Hiyo video ina circulate because watu siku hizi wanatumia simu venye wanataka, so wanaenda wakarecord and video ikawekwa kwa mtandao, iko kila mahali kama Telegram, but ni sensitive one kuiwatch. Okay, tumeona venye alifanyiwa unyama huu jamaa. At first watu siku hizi Kenya ukikuwa na any abduction, watu wana jump into conclusion that hiyo ni serikali yetu. Siku hizi hata nimekuja ku notice kuna watu innocent wanauliwa, and we as Kenyans are blaming the government for something they know nothing about. You know, sometimes people close to us ndo wanatufanyia hizi vitu. Willis Ayieko aliweza kwenda akaattend mazishi na baadaye akapatikana ametupwa. Siku tatu hata ameanza kuharibika mwili ama kuoza. Unaona? Na wakati investigation imeanza kufanywa, kuna two suspects, kuna suspect wawili ambao sitawataja majina because as per now hawajakuwa arrested. So siwezi wataja majina, maybe ni ile tu serikali wana point fingers kujaribu kujua the true suspect, ile tu like hawa yuko sure. So siwezi wataja majina because maybe they are innocent ama maybe they did it. Hadi wakuwa arrested ndo tuweze kuwataja majina. Our suspect inasemekana iliweza kufichuliwa that Willis Ayieko alikuwa ameanza kufuatilia ile story ya pesa kuibiwa Wells Fargo. Mnakumbuka ile pesa ilikuwa 94.9 million zilikuwa zimeibiwa, zilikuwa za Quick Mart. Nitangwa Quick Mart saga ama inaitangwa nini? Quick Mart money yeast, kitu kama hiyo. Zilikuwa zimeibiwa na mastaff wenye walikuwa na hiyo gari, wakatoroka na hizo pesa wakaenda. After a few days walipatikana, hata wajatumia ile pesa kufanyia kitu ya maana, wako tu stare zao. Sawa. Till today haijaweza kujulikana watu walikuwa behind kuimba hizo pesa. Uchunguzi bado inafanyangwa. Unajua mkono ya serikali inakuanga refu. Inaweza take a lot of time, but at the end mtu atashikwa. So bado historia pesa kuibiwa pale Wells Fargo, na hiyo ndo ilikuwa kesi ya kwanza kusikika imeshika Wells Fargo ati hiyo pesa imeibiwa. That was the first, because hizo magari zao zinakuanga guarded vizuri sana. Wenye mnajua magari za Wells Fargo za kusafirisha pesa ukuwa na umbwa, wale umbwa wametrainiwa, when if they sense danger, wale umbwa ni hatari hata kuliko askari mwenye ameshika bunduki. So inakuanga na security ya umbwa, na kuna kuanga pia na askari. Sawa, wamebeba mabunduki. Either watatu ama waine wanakuanga pale. But chenye kinashangaza watu ni eti what happened hiyo siku pesa zikaenda. So Willis Ayieko akaamua kama HR, hata kama hiyo si kazi yake, akaamua kuingililia hiyo story, like kuanza kuingililia uchunguzi yani. Sawa. Na ni kama wakati aliamua kuingilia ile uchunguzi, workmate ama co-workers wake walikasirika sana. Manake waliona huyu ameingililia, atatuanika. Sasa unaona, atatuanika, atatusema because yako karibu sana na sisi, so kujua sisi ndio tulifanya ile kitu itakuwa haraka sana. Na ndio wakaweza kuseti huyu jamaa hauliwe. Unaona ako kazini, anaomba ruhusa, siku fulani sitakuwa kwa ofisi, nitaenda hivi hivi. Kumbe naomba ameanza kuplan venye atamfuata ammalize. Ama venye atafanya connection wa mumalize ndo asiweze kuexpose. Inasemekana that Willis Ayieko alikuwa kwa process ya kuexpose the people behind hizo pesa zilikuwa zimeibiwa za Quick Mart zikisafirishwa na gari ya Wells Fargo. He was on the process to expose them. Na guys, huyo jamaa venye alikuwa ametochwa, hata ni kama tu alimtocha hivyo akitaka kujua kama amewasema ama bado.
It's like walikuwa anajaribu kujua ukweli. Na pia guys, ni kama bado walichukua some details. Because huu ni jamaa mkubwa, yani akona makodi, mapassword mingi sana za hiyo Wells Fargo. Yani akona password za hizo masafe box za kuweka pesa. Ni kama walikuwa wanatafuta, wanataka wanamuinterrogate, awaachie pia information ya kuiba pesa zingine. Unaona, ndo wakaweza kumuua. Kwani guys, kukua mzuri ama kukua roho nzuri, is it a crime? Ukiassist mtu kwa wizi, utakuwa arrested. Because of course, umefanya makosa. Ukichoose not to do anything wrong, bado unajipata umeuliwa. Is that fair guys, mtu auliwe just because alikuwa na roho mzuri, ama mtu auliwe just because alikataa kusaliti kazi yake? Imagine kuna watu wengine wanakuanga patient in life. Kuna watu wengine wanakuanga patient in life in a way that mtu anajua, nitafanya kazi hapa, hata kama ni miaka ngapi, but at the end, I'll make it. Nita save tu kidogo and I'll make it. And then kuna wengine wanakuanga tuna matumaini ya, nitafika pale, nitafute chance and I must make it within. Mtu anajekata limit ya miaka mbili ama miaka tatu. Unapata watu wanaenda kuplan wizi. Na hiyo ndo kitu Willis Ayieko haliweza kukata. Hajasemekana ujamaa alikuwa ameiba kitu ya mtu kwa hiyo ofisi. Na hajakuwa HR mwaka moja ama miaka mbili. Amekuwa train watu for long. So ujamaa alikufa tu roho yake mzuri. I pray to justice ipatikane wenye kufanya hivyo waweze kushikwa because yo, it's painful. Painful. Unajua hata saa hizi mtu anaongopa like Kenya tutaishi aje. Kenya niambieni tutaishi aje guys. Watu wangu tutaishi aje. Mtu unajitolea tu ufanye kazi. Unajua guys kuna watu wajui kuassist mtu in crime. Mwana kama wakamba tunasemekananga hatujui kuficha siri. Wakamba huwezi fanya wizi na mkamba. Guilty na tumalizanga. I'm telling you. Mkamba haezi kudanganya. Do you know why? Because guilty. Inatumalizanga. I guess inadepend na venye mtu pia umelelewa ama venye like ya venye umelelewa. Sisi guilty utumaliza. Mimi kama mimi, nichukue kitu ya mtu leo, guilty itanimaliza. Sikufiche. Nikukose, guilty itanimaliza. Nitajitafuta hivi, nikuje nikuambia unajua kulienda hivi na kukaenda hivi na kukaenda hivi. Guilty itanimaliza. Itanichimba. Hadi nikuje nikuambia ukweli. Ndio mnasikianga uwezi iba mna mkamba. Mkamba haezi kuassist. Na hii spirit iko kwa kamba peke yake guys. Hii spirit iko kwa watu wengi sana. Tribe zote ziko na watu wako na hii spirit. Just that kwa tribe zingine wako kidogo kidogo. Na kama kwa wajaluo, Willis Ayieko alikuwa one of them. Willis Ayieko ni ule mtu wako na roho ya kufeel guilty. Na that's why alikataa kuassist watu waibe pesa. Hata kama yeye ni manager. During your time ya hizo pesa sijui 94.9 million. Alikataa kuassist watu wizi. Ndio maybe akaenda akaplan kando yake. Na ndio sasa bado because guilty ilikuwa inamumaliza akaamua hapana. Wacha hao watu nianze kuinterrogate, nianze kuinvestigate, niwapate na evidence kubwa ndio niweze kupea ma DCI, but it was too bad that hakuweza kufanya yani hakuweza kuwasema ama kuanika. Wakamtoa on the way. Na sisi tuko hapa tunasema serikali. Unajua guys hata kuna kitu nimekuja kuona that we Kenyans are the one making Kenya like ikae hard for us. Ukiona mambo ya economy, tuliona shikuwa anaenda na huku China. Hata kama anatuletea vitu zenye ni fake. Lakini hizo vitu fake, tunauziwa Kenya na pesa mingi. Kama kuna hii Stanley Cup ya China, of course ni fake. Juu Stanley Cup original inaekanga ice for 12 hours na kitu ikiwa moto inaeka for 7 hours. Sasa yeye alienda China, akatuletea Stanley Cup made in China. Of course hizo ni tuko aware, wenye tunanua vitu China tuko aware that si original, sawa. Akatuletea hizo Stanley Cup za China fake na 600. Do you know that in Kenya wanatuzi hizo Stanley Cup za China na hata 3,000? Unajua hivyo? Sisi wa Kenya tunafanya Kenya ikuwe ngumu kwetu, tunafanya Kenya ikuwe kama hell kwetu, manake hizi mabaya ni sisi tunazitenda. Na tukitenda hizi maovu, tunaekelea serikali, tunauana.
you abduct your friend, unaenda unamumaliza, and then tunaekelea serikali. Wanabiashara tunafanya biashara, tunafinyilia wenzetu, tunaanza kulaumu economy, sijui serikali imefanya. We are the problem. Kenya tunahitaji Mungu, achani niwaambie. Kwanza hii tumeingia na ukabila, sijui nini, hizi mauaji zimekuwa mingi. Kenya tunahitaji Mungu. Tunahitaji Mungu. Na sasa hii hata serikali wakishika mtu ameua, wamue tu hiyo kesi iishe hivyo. Wakipata kila pia yafanyiwe hiyo story iishe. Willis Ayieko kifo yenye ameuliwa nayo si ya kifo yenye hati yao suspect wakishikwa na mkoshua like iko 100% sure ni yawa. Hati waachiliwe ama waanze kukesi. Wanaachiliwa kwa nini, wanakesi kwa nini? Na already wameuliwa. Wauliwa tu, in fact utakuwa wameuliwa vizuri because walitocha yule jamaa. Kwa wanauliwa kwa kunyongwa ama kudungwa shindano, hiyo history ishe. So sad. Kenya tu watu wamekuwa tuna freedom ya kuchukua life za watu and then wanajazanishwa tu kwa police station ati wameshikwa. Mnashikwa aje, mnaisha hapo kukula chakula ya tunatoa tax. Tunalipa tax wa ma criminals wanabaiwa chakula huko cell na wafanyi kazi. Mkingoja kifungo ishe mtoke tena mkuje muue tena. It's so sad. May Willis Ayieko get justice. Wenye walimfanyia hicho kitendo tu, Mungu mali wako tu wakosesha. Yaani saidia tu wapatikane. It's so sad.